Katika msitu wa Afrika uliojaa mwanga wa dhahabu, msitu wa Mlima Matogoro uliopo kusini mwa Tanzania, Songea, wanyama walikusanyika karibu na mto mkubwa. Kulikuwa na matunda mengi upande wa pili wa mto, lakini kulikuwa na tatizo moja. Daraja la zamani lilikuwa limevunjika. Wanyama wakaanza kujadili jinsi ya kuvuka salama. Tembo alipendekeza washirikiane kutengeneza njia mpya kwa kutumia mawe makubwa, lakini kabla hawajamaliza, fisi akacheka kwa sauti. Mimi sihitaji msaada wa mtu yeyote, alisema kwa kiburi. Nitavuka mwenyewe. Sungura alimtazama kwa utulivu. Hakubishana, alisema tu kwa sauti ya upole, safari ya pamoja huwa salama zaidi. Lakini fisi hakusikiliza. Akasema kwa haraka, huo muda sina. Alianza kuruka juu ya mawe yaliyokuwa katikati ya mto. Maji yalikuwa yanatiririka polepole, lakini mawe yalikuwa yanateleza. Hatua ya kwanza alifaulu. Hatua ya pili alijisifu. Hatua ya tatu mguu wake ukateleza. Fisi akaanguka ndani ya maji. Hakuzama, lakini maji yakamzunguka na kumchanganya. Alijaribu kusimama, lakini mawe yalikuwa laini na yanateleza. Wanyama wakashtuka. Sungura hakusubiri. Alimuita tembo haraka. Tembo akasogea karibu na mto, akanyoosha mkonga wake. Sungura akamwelekeza fisi. Fisi, tazama huku na umfuate tembo. Baada ya juhudi kidogo, fisi akavutwa nje ya maji. Alikuwa ameloa, amechoka na aibu ikajaa machoni mwake. Hakukuwa na aliyemcheka. Wanyama walikaa kimya, wengine wakiwa na hasira kidogo. Sungura akasogea karibu naye na kusema kwa upole, nguvu si kufanya peke yako, ni kujua wakati gani unahitaji wengine. Fisi akainamisha kichwa. Kwa mara ya kwanza alielewa. Baadaye wanyama wote walishirikiana. Tembo akasukuma mawe makubwa, sungura akaongoza njia, na hatimaye wakavuka salama pamoja. Fisi alitembea polepole nyuma ya sungura, si kwa kiburi tena, bali kwa unyenyekevu. Baada ya kuvuka, sungura akamwambia fisi kwa utani, una bahati sana nilikuwepo. Leo ungeenda na maji, ukaliwe na mamba. Ha ha ha. Wanyama wote wakacheka kwa pamoja. Ha ha ha, ha ha ha. Wakawa wamefika upande wa pili wa msitu. Baada ya kuvuka salama mto, wanyama wakaanza kuchuma matunda na kula pamoja. Fisi naye aliendelea kushirikiana na wengine. Ukafika muda wa kucheza mziki. Msitu wa Matogoro ukalipuka kwa furaha na shibe ya miondoko. Nyani akapiga ngoma vizuri, na kwa madoido fisi na sungura wakawa wanashindana kucheza. Unadhani nani atashinda? Tuandikie kwenye comments. Jua lilipoanza kuzama, mwanga wa dhahabu ukafunika msitu na wote wakaondoka kwa amani. Na hapo msitu ulijifunza funzo muhimu. Kiburi humfanya mtu aanguke, lakini unyenyekevu humuinua tena.